Mbona hayupo? Mbona hayupo? Niliambiwa yuko humu. Atakuwa ameenda wapi mama Queen? Mama Queen atakuwa ameenda wapi? Inabidi nionane naye. Asije akanichafulia hali ya hewa. Au atakuwa ametokea dirishani. Mbona naona kama dirisha liko wazi? Anataka kuja chumba hiki. Anataka kuja na store tena eh? Eti, anataka kuja store tena. Hapana, sitaki kuamini kama atakuwa amepitia dirishani. Sitaki kuamini hata kidogo. Atakuwa yumo humo humo tu amejibana sehemu. Ngoja nikamuulize mume wa Queen. Kama itakuwa aliacha mlango wazi. Maana mimi siamini kabisa. Atakuwa yumo humo humo ndani. Namtaka akiwa hai. Tena akiwa mzima na akili zake timamu kabisa. Namtaka hivyo hivyo. Ee Mungu saidia, Mungu saidia. Mungu nisaidie. Mungu nisaidie. Mungu nisaidie. Ni mtu au ni panya wanaodondosha vyombo? Au nimesikia vibaya? Jessica, unajua kwanza siamini. Siamini kabisa kama nimepata nafasi au fursa hii adhimu kabisa ya kuweza kuongea na wewe. Abini kwamba hivi tunavyokuambia vinatoka moyoni. Jessica, nimepambana sana kuhakikisha kwamba napata namba yako. Lakini muhimu zaidi ni kukutana na wewe ana kwa ana ili tuweze kuzungumza. Kiukweli Jessica, nina mengi sana kuongea. Lakini naona kama muda ni mchache sana. Ila amini kwamba haikuwa rahisi kwangu kukutana na wewe. Wewe ni kama limasi. Niseme ni adimu sana kupatikana. Wewe ni mwanamke wa ajabu uje kutokea katika dunia hii. Najua na mwenye bahati kuketi na wewe kitu kimoja tukizungumza. Si labda kama ni kweli. Labda kwa kuwa unasema wewe. Amini. Mimi ndo nakwambia. Natamani sasa niweze kukifungua kifaa changu. Nikwambie walau 50% ya vitu ambavyo viko kwenye kifaa changu. Lakini Jessica, mimi naamini kwamba nitakuwa na bahati sana. Hivi unajua kwamba tiketi hii au turufu hii wamerusha wanaume wengi sana, vijana wengi sana pa mtaani. Lakini mimi tu ndo nimebahatika. Jessica, come on. Niamini naongea ukweli. Na siwezi kukuongopea. Natamani sijui nikusimulie story gani tu jamani. Lakini amini kwamba mimi ni mwenye bahati. Siamini kama sauti yako inaongea kwenye sikio langu la kulia. Tena tukiwa live kabisa. Lakini amini Jessica, nakupenda sana. Yes. Hapana, ni mapema sana kuniambia hilo neno unanipenda. Naomba unipatie muda tafadhali nitafakari. Nitafakari kisha nitakupatia jibu. Lakini kwa sasa naomba uniamini. Siwezi kukujibu chochote. Naomba uniache niwe nyumbani, nachelewa. Mume wangu kipenzi. Najua kuna habari mpya. Kuna habari moto moto. Naomba unisimulie huo ubuyu. Nipate kufurahi. Upele umepata mkunaji huko. Paka tayari kashaingia. Panya lazima atafute shimo lake mapema. Sisi tutaona tu mkia. Aya mume wangu kipenzi. Hebu nipe hizo habari mimi. Una maana gani? Sijakuelewa ujue. Mala upele umepata mkunaji. Mala paka kashaingia, panya lazima ingie kwenye mashimo. Ujue kwenye sikuelewi kabisa. Tafadhali, naomba nivumbulie hicho unachokisema unamaanisha nini. Niambie unamaanisha nini yetu. Ujue niko njia panda. Utaelewa tu mume wangu, wala tusijali. Kila kitu leo kiko wazi. Hakuna mateso tena, wala kupata msongo wa mawazo. Mume wangu,
Alipo ashangedele, hakuna kitu chochote kinachoweza kushindikana. Full kuenjoy. Yani, ndo kwanza unaniacha bila. Yani sielewi kabisa. Kila unachokizungumza ni mafumbo tu. Mala shangedele, ndo nini hicho? Lakini, kwani usiniambie tu kweli? Kwani usiniambie tu uwazi? Wacha nikuambie, yale masumbufu yote uliokuwa ukiyaona wakati mamangu mzazi akiwepo hapa, hutayaona tena. Kwanza akili yangu inaniambia, paka sasa mamangu atakuwa amejificha kwenye chumba chenye giza nene sana. Najua huko aliko amani hana, na hawezi kuonekana tena, labda mpaka pale mama Chiku atakapoondoka, ndipo tutakapoweza kumuona mama tena hapa. Yani mama, ule uongo wake wote, kuchonganisha kwake kote, umbea wake wote, mama Chiku ndio kiboko yake, aka ya shangedele. Yani mama Chiku ni moto wa kuotea mbali kwa mama. Ni kama paka na panya, au maji na moto. Kwa hiyo mume wangu, kuanzia leo hatutakuwepo na mama. Anamwogopa sana mama Chiku. Hiyo ndio dawa. Aha. Ndiyo maana sasa nimejua kitu. Ndiyo maana nilivyomwambia tu alishtuka ghafla. Ah, basi ulikoja niambia kabisa, ni kwa sijajua chochote kinachoendelea. Sasa nishajua. Ni bahati gani jamani? Maskini alivyokuja kijana wa watu. Inaonekana ananipenda. Tena na hisia nzito sana na mimi. Lakini na mimi nisionekane mwepesi sana kukubali. Nitaonekana kama malaya fulani hivi. Inabidi na mimi nikaze. Lakini nampenda. Yani nimempenda bure yule kijana. Inabidi nimwambie kesho tukutane. Na tukikutana nisimpe jibu lolote lile. Inabidi mwanamke ulinge ili uweze kuonekana thamani yako. Lakini ninaamini huyo kijana ni mwaminifu sana. Ana upendo wa dhati. Ni kijana ambaye naamini nitapata kila kitu kwake. Kitu ambacho nikikosa kwa mume wangu, kwa huyo kijana nitakipata. Nimempenda bure jamani. Bahati gani hii? Sipati picha atakavyokuwa akinipenda. Sipati picha atakavyokuwa akinifanyia surprise. Sipati picha kwa kila kitu kinachoendelea. Jamani, mbona kama nimelamba karata nilikuwa nikiitaka? Tena karata ya ushindi kabisa. Jamani Jessica, mimi Mungu anipe nini sasa? Naiona dunia yangu imefunguka kwa ajili yangu jamani. Sijamkalili hata jina, lakini sijali. Nitamkalili chala tena. Safi sana. Mambo ndo haya sasa. Anaonekana mjanja, lakini tamnasa tu. Anaanza kuruka mitego taratibu, lakini anaingia mwenyewe tu kwenye 18. Jessica, nitakunasa tu. Huu ni mtego wa kwanza, na siko na maandalizi mazuri. Kwanza sikuvaa suti yangu ya kijani. Lakini pia sijaje na kile kiatu ninachokipenda zaidi, ambacho wanawake huwa hawachomoki. Lakini pia sikuja na ile simu yangu macho matatu. Na kesho sasa niende showroom nikakodi kagari kazuri. Kazuri tu kata hizi. Nikilipia hata wiki moja, najua nitakuwa nishamnasa. Lengo langu nalijua. Hata luka mtego huu, lazima atanikubali tu. Nikishatimiza haja yangu, nakaa pembeni, nachotaka mimi nirekodi niweke tiki kwamba naye pia ashie kupita kwenye anga zangu. Mambo ndo haya sasa, sisi waswahili watoto wa mjini.